na niliwaambia wakati tulikuja hapa, nikawaambia ile ya muhimu sasa ni vile tutahakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Uchaguzi, mnajua kulikuwa na maneno mawili ambayo yalikuwa yanatusumbua. Jambo la kwanza, tulikuwa na shida ya CBC, vile watoto wetu watasoma. Hiyo mambo ya CBC niliwaambia nitaishughulikia. Nataka kuwatangazia tumemaliza matatizo yote ya CBC. Tumekubaliana all the stakeholders, walimu, wazazi, kila mtu, tumekubaliana taratibu ya kusomesha watoto wetu wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie vile vile tulikubaliana jambo la kujaribu kushukisha gharama ya maisha. Tulikubaliana lazima tushughulike na kuteremusha gharama ya maisha, kupunguza gharama ya chakula. Ni kweli? Na ndio sababu hiyo tukaweka mpango maalum ya kuhakikisha kwamba gharama ya kuzalisha chakula tunaipunguza. Ndio ile mbolea niliwaambia tutapunguza mbolea, tumetoa shilingi 7,000, sasa tumefikisha shilingi 2,500. Nini, mnanielewa? Na wakulima wetu wa Kenya wamefanya kazi ya ajabu, kwa sababu saa hizi tumeanza kupata chakula kutoka shambani, na in the next 2-3 months tutakuwa tunavuna chakula. Na tumekubaliana ya kwamba ile mpango tumeweka, ile mahindi tulipata mwaka uliopita ilikuwa magunia 44,000, lakini mwaka huu kwa sababu Mungu ametubarikia mvua na tumekuwa na mpango ya fertilizer, tumefanyia subsidy, tutatoka 44 million mpaka 61 million, ili tuhakikisha kwamba hii maneno ya njaa tunamalizana nayo. Hata kama wewe uko na ujuzi kiasi gani, hata wewe ni hodari kiasi gani, ukivaa sufuria kwa kichwa bei ya unga itataramuka chini? Niwaulize, hata kama wewe ni shujaa kiasi gani, hata kama wewe ni uganga sijui uchawi, hata kwa dawa bei ya unga inaanza kutaramuka kwa sababu umevaa sufuria kwa kichwa? Sio ni ujinga? Ama ni upumbavu? Ama ni yote mbili? Nataka niwaulize, mnataka hii pesa tunatumia kutengeneza hii lami hadi mtu wakuja wahakishe moto hapa haribu achome lami? Bana, hiyo mchezo wa kwende? Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Tunaelewana? Jambo la tatu, tumekubaliana ya kwamba pia lazima tupange mambo ya maendeleo ya Kenya, ikiwemo mpango kama hii ya barabara. Hii barabara ya Omoringamo kuja hapa, inakuja hapa mpaka Nyamasenge, inateremka mpaka Nyakeo ngambo hiyo, inateremka mpaka Ugembo pande hii. Kutoka Ugembo tunataka kupeleka mpaka Takaba, mpaka tu Sindia, nimesema Tabaka iende mpaka Tabaka, alafu itoke Tabaka iende mpaka mambo hii pia itoke hapa Ugembo iende mpaka Motondo. Tumekubaliana, tunaelewana? Tumekubaliana hapa Ugembo hospitali yenu ya hapa Ugembo iko chini sana, so tumekubaliana ya kwamba tutajenga hiyo hospitali upya. Nimekubali ya kwamba tutahamisha ile police station iko pale, tupeleke Tendere. Tumekubaliana na mheshimiwa Alfa ataweka pesa ya CDF na mimi nitamsaidia kujenga police station pale Tendere. Ndio ile kiwanja iko hapo Ugembo, tuweze kujenga hospitali mpya yenu ya watu wa hapa Gucha. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Hiyo tumekubaliana hapa na viongozi hao wawili. Huyu Simba ataweka shilingi 200 million katika kujenga hiyo hospitali. Mimi nitamuongezea milioni 100 na tutampatia equipment ya kusukuma hiyo hospitali. Amesema hapa tutafute soko kidogo, si ndio? Mi naona Simba, kwa sababu nimekufanyia ile kazi yote mingi, tafuta milioni 5 kuja jenga soko hapa. Amekubali, amesema atakuja kujenga. Alafu mimi nitatafuta milioni 20 nikuje nianzishie shule yenu, hiyo shule huyu
Nyamasege Secondary. Hiyo Nyamasege Secondary tatumana milioni 20 tujenge. Tunataka kupanga settlement. Tunataka kujenga nyumba 50,000 hapa Kisii. Mimi mnanisikia? Nyumba 1000 ngapi? 50,000. Tunaanza awamu ya kwanza na nyumba 3000. Mimi nitakuja hapa kabla ya December kuja kuzianzisha. Before December I'll be here. Tunaelewana? Na hiyo nyumba 3000 ya kwanza tunahitaji vijana 5000 watakaofanya hiyo kazi. Vijana mko? Vijana wa hapa Nyamasege mko? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Ile kazi itapatikana mtafanya? Ama tuko pamoja? Program ya kwanza ni ya housing. Tunataka kupanga ajira kupitia program ya housing ya hawa vijana wetu. Program number 2, tumekubaliana na kina Alpha Hawa ya kwamba kila ward tuwe na ICT hub. Hapa katika ward hii tutakuwa na ICT hub. Tunahitaji vijana 300, 400, 500 ambao tutawafundisha mambo ya teknolojia, kutumia kompyuta, ndio waweze kufanya kazi ambayo watalipwa na kampuni ambazo ni ziko nje ya Kenya. Nasemaje jamani watu wa Kisii? Hiyo story tuwaambie watu hawa waje utapeli. Ama mnasemaje Masege? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi naheshimu watu wa upinzani. Wako na majukumu ya kikatiba ya kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi, kuhakikisha kwamba miradi ya serikali inatekelezwa vilivyo. Hiyo ni kazi ambayo wamepatiwa na katiba ya Kenya. Lakini hawajapatiwa na katiba ya Kenya ati mpango ya kulete fujo, ati kuharibu mali, ati kuchoma biashara ya wananchi na kuchoma mali ya umma. That is nowhere in the constitution of Kenya. Na nimerahisisha hata kazi yao. Nimewaambia tutengeneze ofisi ya leader of opposition anakaa katika ofisi ya serikali, akosoe serikali kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hawaje kuchoma mali ya wananchi. Ama namna gani? Nimekubali vile vile ya kwamba mawaziri wote waende bunge waulize maswali na hao wabunge. Waulize barabara hii mbona haijatengenezwa? Lami ile mbona haijatengenezwa? Maji pale mbona hakuna mpango? Stima nini? Nimekubali mawaziri waende bunge, waende waulize maswali. Ndio kazi ya upinzani ikuwe rahisi, waulizane kule bunge, ndio tujibu, wananchi wataamua kama serikali inafanya kazi ama haifanyi kazi. Si tunaelewana? Sasa nimerahisisha kazi yao, nataka kuwatengenezea ofisi ya leader of opposition. Nimechukua mawaziri, nimewapeleka bunge, waulizwe maswali. Wanakuja kuchoma mali ya wananchi kwa sababu wananchi wamekosa nini? Nini mmewakosea? Kuna makosa mmefanya? Barabara hii mnataka tujenge ama mnataka tuchome? Kama inajengwa ya kuchoma, situwaje tu kujenga? Umesema kweli Simba, mimi nilikomodi ya ODM. Sina mna hiyo? Sasa, tuambie wale wananifanyia maandamano. Mbona mnafanyia maandamano mtu wetu na mtu wetu ndio rais, mtu ya ODM William Ruto ndio rais? Maandamano ni ya nini? Kwani unaweza kufanyia mtu yako maandamano? Wambie wawache maandamano. Wambie ule jamaa hapo pale ni mtu wetu. Ama ni magani jameni? Tumekubaliana? Lakini mbali na haya mambo yote, vile hawa viongozi wameongea, tunataka jameni tutembee pamoja. Na niwahakikishie maneno ya ufisadi, na nimetangaza maneno ya ufisadi Kenya hii itakoma. Hakuna mtu ataendesha mambo ya ufisadi kwa hii Kenya. Wafisadi wote, maneno yao ni 3. Number 1, wahame Kenya. Number 2, waende jela. Number 3, wasafiri waende mbinguni. Hakuna maneno mengine. There is no other place ya kujificha. Sio kama tunaelewana. Hatuwezi kuchukua pesa ya wananchi alafu mtu anaenda anafanya pesa yake na bibi yake. Hiyo haiwezekani. Pesa ya wananchi ni pesa ya wananchi. Tunakubaliana? And we are not going to compromise with anybody, whoever you are, whatever political party you belong, which religion you come from, which community you come from, which county you come from. We are going to deal decisively and conclusively with corruption in Kenya so that we can protect public property and public resources and use them for the good of the people of Kenya. Kwa hivyo kama unaendesha mambo ya kupeana ufisadi pande hii, mimi nitakutafutia jembe kubwa ya kulima hiyo watu.
na huko pia mimi napambana na wale mpaka tuhakikisha kwamba hakuna mtu anaiba pesa ya wananchi.